Yes, bwana, mambo vipi guys? Matumaini yangu ni kwamba nyote ni wazima wa afya. Siku hii leo tunaenda kushuhudia mchezo kati ya Mamelodi Sundowns wakiwa uwanja wake wa nyumbani kuwakaribisha Golden Arrows katika kombe la Black Label Cup ambalo linaendelea hivi sasa. Kama tunavyofahamu bwana, matokeo ya mechi tatu za mwisho za Mamelodi Sundowns zinaonyesha kwamba wapo kwenye ubora wakitofauti kabisa. Tunafahamu ya kwamba wamefanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo wake waliocheza dhidi ya Golden Arrows kwa magoli 4-0. Huu ulikuwa ni mchezo uliopigwa tarehe 15 ya mwezi wa 8 2023. Sasa ngoja tupige macho kwenye matokeo matatu ya Mamelodi Sundowns kwenye michezo mitatu ambayo wameweza kuicheza. Wamefanikiwa kupata ushindi dhidi ya Mbabane Swallows.